Mtazamaji wangu na kukaribisha tena kwenye mtandao wako nambari 1 darubini ya siasa hapa Revolution TV. Ningependa leo mpenzi mtazamaji tuangalie yale ambayo yanafanyika hapa nchini Kenya kuhusiana na dola ya Marekani kupoteza umaarufu hapa nchini Kenya. Tunapozungumza sasa hivi, dola ya Marekani inaelekea shilingi 150 kutoka shilingi 162 kwa chini ya juma moja. Hilo sio jambo la kawaida. Mimi sio mtaalamu wa masuala ya fedha, lakini kama mchanganuzi wa masuala za kisiasa, kuna mambo mingi sana ambayo nimeangalia ndani ya hii nchi ya Kenya, kitu ambayo inaendelea pale. Na naweza nikasema hivi, kitu ambacho ama ile karata ambayo Rais William Ruto anacheza na wale wafanyabiashara wa dola ni kwamba anawatishia. Yani ni ile you are scaring them so that wanaweza toa zile dola ambazo wameficha. Kwa sababu tunaelewa hapa nchini Kenya kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wanahusisha biashara yao na dola. Na sasa hivi tunapozungumza wengi wao wameweza kuficha hizo dola. Siamini kwamba kwa usiku moja dola inaweza ikateremka kwa shilingi zaidi ya 12. Hiyo sio kawaida. Na jambo ambalo linaendelea hapa ni karata fulani ambayo inachezwa na rais pamoja na gavana wa Central Bank pale. Na ningependa kuwapatia ushauri wale wafanyikazi wa dola, msibabaike. Dola zenu ziweke vizuri. Manake baada ya muda usiokuwa mrefu uchumi wa Kenya hautaweza kukidhiri, hautaweza kumudu uko kudorora kwa dola hapa nchini Kenya. Na within a very short time, utaona hii dola itashoot, itarudi mahali ambapo ilikuwa na zaidi. Pia, tunaelewa kwamba nchi ya China inaendelea kusherehekea mwaka mpya, na sherehe zao zitaisha tarehe 24 mwezi huu, nafikiri ni juma lijalo, ndio wataweza kumaliza sherehe zao za mwaka mpya. Na baada ya sherehe hizi kuisha, zile import ama kuagiza bidhaa kutoka pale Uchina kuja hapa nchini Kenya utaendelea ama utaanza tena. Na bidhaa zikianza kuingia kutoka Uchina, manake tunapozungumza sasa hivi China is the greatest importers kuja hapa nchini Kenya. Yani from Kenya we import a lot from China to this country. Na the moment wanamaliza sherehe zao waanze kuimport vitu kuja hapa nchini Kenya, inamaanisha kwamba ile dola itaanza kutafutwa tena. Yani demand ya dola itakuwa juu. Sasa ile karata ambayo Ruto anacheza na Central Bank ni kwamba wamefanya mambo fulani pale ili wale wa Kenya wafanyabiashara wa dola ambao wamejaribu kuficha dola waweza kushtuliwa, waweza kuzitoa zile dola zote ziweze kuingia kwenye market. Wakishafanya hivyo, basi Ruto atakuwa amewascore. Nataka uelewe kitu moja. William Ruto sio mchezo. William Ruto anajua kucheza na karata, anajua kucheza na akili za Wakenya. Na tunapozungumza sasa hivi, hawa wafanyabiashara wa dola wasipochunga, huenda Ruto atawatinga bao, kwa sababu Ruto is a smart politician. Kwa hivyo bado mimi mpaka sasa sijaamini ni impossible kwa dola kushuka kwa muda mfupi sana. Yani ni kama second vile saa inasonga hivi. Sio rahisi. Japo kwamba nimewaambia kwamba mimi sio mtaalamu wa fedha, lakini natoa maoni yangu tu kama mchanganuzi wa masuala za kisiasa, kwa sababu kila jambo ambalo linafanyika hapa nchini Kenya liko surrounded na siasa. Kila kitu ambacho kinafanyika hapa nchini Kenya kiko surrounded na siasa. Basi mtazamaji wangu, iwapo unahitaji usaidizi wa daktari wa mitishamba, basi ningependa uweze kuzungumza naye daktari Baba Bahati kutoka pale Mumias. Anapatikana pale Mumias nyuma ya Royal Hotel, na huyu ni mzaliwa wa Tanzania na amekuwa akizungumziwa kwenye vyombo vya habari hapa nchini Kenya kama daktari wa kuaminika
ambaye iwapo mtu amekuibia bidhaa zako ama mtu amekukosea ama mtu amekunyang'anya shamba pale, unataka shamba lako lirudishwe ama labda uko na matatizo ya kiafya haswa nguvu za kiume, tunafahamu kwamba ili ni tatizo ambalo limeweza kuwasumbua wanaume wengi sana hapa nchini Kenya, na wameweza kuenda madaktari hapa na pale but hawajaweza kupokea hayo matibabu. Lakini ukienda kuwake Baba Bahati, basi tatizo hili litaweza kuwa limesuluhishwa. Jaribu kushika kwa watu kwa kitu cha mtu yote, lazima namba yangu ndio hii, wewe nipigie simu. Sio shida peke yake hiyo. Na mama hapo uko na biashara, hapo uko na mwanaume na kusumbua mambo mingi sana. Wewe piga simu nitakushughulikia. Napatikana hapa Mumias, karibu na Royal Hotel. Ukifika hapa nipigie simu. Na je, iwapo uko mbali na Mumias uwezi ukafika pale, iweje basi? Utaweza kuzungumza na daktari moja kwa moja kupitia nambari yake ya simu ambayo ni 0794 931 650 ama 0794 931 650. Basi tumeweza kushuhudia ambayo ameweza kuyafanya, manake kuna wakati fulani tumeshuhudia mtu ambaye alikuwa amefanya wizi pale na daktari akaweza kumtumia nyuki zikamshika. Kwa hivyo iwapo uko na matatizo, mtu amekuibia, basi zungumza na daktari Baba Bahati na ataweza kuhakikisha kwamba bidhaa zako zimerudishwa, na yule ambaye amekuibia basi ataweza kuvamiwa na nyuki na aweze kusema kwamba bidhaa nilizo nazo sio zangu, aweza kukurejeshea. Basi zungumza na daktari na ataweza kukusaidia kwenye matatizo yako. Shukrani. Lazima nilikuwa nikamleta hapa nikamcha mtengeneza, kila kitu iko sawa. Sasa hiyo ikuwe funzo kwa watu wengine, ukijaribu kushika kwa watu kwa kitu cha mtu yote, lazima namba yangu ndio hii, wewe nipigie simu. Mtazamaji wangu, nashukuru sana kwa kuwa mtazamaji wangu mpendwa, na nakuomba uzidi kutazama mtandao huu na uzidi kusubscribe. Kama hujaweza kusubscribe, basi weza kusubscribe pale. Mimi ni Don Rogers.